Na mtazamaji, baada ya kupiga mguu mosi mguu pili, bila shaka ninawasili katika maeneo ya Babadogo. Hapa bila shaka ni barabara kuu ya kuvuka kutoka kwenye maeneo ya Babadogo hadi katika maeneo kwenye maeneo ya Breweries, ama ukipenda bila shaka barabara kuu ya Thika. Bila shaka ndipo hali ilivyo. Tuweze kubaini kwamba tazama upande wa nyuma, tuweze kufikiria maeneo ya Dandora, ila bila shaka ni kwenye maeneo ya Babadogo, eneo ambalo bila shaka wengi hutumia kama barabara kuu, na ndivyo hali ilivyo. Mtazamaji, moja kwa moja, wengi wanazidi kujiuliza maswali kadha wa kadha. Je, walipofanya na walipochukua hatamu za uongozi, walitoa ahadi nyingi kwa Kenya dhidi ya kusafisha mji mkuu wa Nairobi, na sasa baada ya kusafisha jiji, bila shaka maeneo ya mitaa sasa ndiyo imekuwa bila shaka maeneo ambako bila shaka taka zinatupwa basi na kujali hali ya wananchi na wakazi wanaoishi katika maeneo hayo. Swali wengi wanazidi kujiuliza ni je, gavana wa kaunti ya Nairobi anafikiria vipi kutokana na kuhusiana na hali na maisha ya wananchi na wakazi wanaoishi katika maeneo ya mitaa. Andamana nami bila shaka katika safari ya moja kwa moja, bila shaka mtazamaji, tukiangazia bila shaka shughuli na masuala tofauti tofauti yanayozidi kuendelea katika mitaa, huku uchafu bila shaka ukizidi kutupwa na kumwaga katika maeneo tofauti tofauti. Na hapa ni kwenye maeneo ya Babadogo, watoto, vijana kwa wazee, wote wakiwa katika maeneo haya kung'ang'ania bila shaka takataka ambazo zimetupwa katika maeneo haya, huku wengine wakizidi kung'ang'ania na kuokota yote ambayo yametupwa. Utaweza kudhani kwamba wapo kwenye soko ya mnada bila shaka, ama kati kwenye soko huru, huku licha ya kwamba serikali haijaruhusu taka kutupwa katika maeneo haya. Watu utaona wakichagua na kukagua bila shaka takataka ambazo zimeweza kutupwa katika maeneo haya, huku wengi wakizidi kuzungumza na kupiga gumzo. Hapa ndipo, je, kaunti ya Nairobi ina yepi ya kuzungumzia aswa wote wanaotupa taka? Safari yangu ya moja kwa moja inanielekeza pia katika maeneo ya Kariadudu bila shaka, kushughulikia na kuangazia je, hali vipi katika maeneo hayo, aswa barabara kuu ya kuelekea katika maeneo ya Lakisama. Hii ndiyo picha na taswira na hali kamili katika maeneo hayo bila shaka, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Na moja kwa moja Starlight Media inakuletea kila tukio ambalo linajiri katika maeneo hayo, jinsi unavyotazama kwenye runinga ya kwako. Moja kwa moja pia ninaelekea hadi kwenye maeneo ya Umoja. Hii ndiyo picha na hali kamili na hali halisi, jinsi mambo yalivyo. Watupa taka wanatupa taka ovyo, hata kwenye maeneo ya biashara. Hii ndiyo picha na hali halisi. Je, serikali ya kaunti ya Nairobi ina yepi ya kuzungumzia swa wanaotupa taka ovyo? Manake imeweza kubainika na inadaiwa kwamba kunao wale maafisa wa kaunti wanaopokea hongo ili kuwaruhusu watupa taka kumwaga taka katika maeneo tofauti tofauti ya swa mitaani. Katika maeneo ya Kariobangi hali si tofauti, manake taka zimezidi kutupwa pia katika maeneo hayo, na bila shaka utaweza kubaini kwamba ni katika tu barabara bila shaka ndipo taka zimetupwa. Bila shaka nataka zafaa zitupwe wapi? Eneo bila shaka la Dandora ndiyo jaa kuu ambako bila shaka taka zafaa zitupwe, ila sasa wanaotupa taka wameamua kuchukua hatua ya kutupa taka katika maeneo tofauti tofauti kwenye mitaa. Je, wahusika wanachukuliwa hatua ipi na serikali ya kaunti ya Nairobi? Kama ilivyo hapa ni kwenye maeneo ya Huruma, moja kwa moja hii pia hali si tofauti, taka zimeweza kumwagwa pasi na kujali. Moja kwa moja bila shaka, mpenzi mtazamaji, tunaingia katika bila shaka maeneo mengine tofauti, na hapa bila shaka ni kwenye maeneo ya Kasabuni. Bila shaka hapa niliweza kuchukua picha za siri sana, manake hapa iwapo utakuwa na stakabadhi ama bila shaka utakuwa umebeba chochote kinachotumia sima ama nguvu za umeme, itachukuliwa pasi na wewe mwenyewe kujua, ama ukipenda utavamiwa na wanaoishi katika maeneo hayo, manake bila shaka ni eneo ambalo linagopewa zaidi. Ninawahi katika maeneo ya Kasabuni, na hapa pia hali si tofauti, hali ni ile ile bila shaka mtazamaji. Je, mambo nataka yanashughulikiwa kivipi na kaunti ya Nairobi? Eneo la Babadogo ndilo eneo ambalo limeathiriwa zaidi.
Na jinsi unavyoona utaweza kufikiria labda ni katika maeneo ya Dandora, ila sivyo. Manake eneo hili bila shaka ndilo limegeuzwa kuwa jaa kuu. Na wengi katika maeneo haya wamezidi kulalamikia manake barabara ya kuvuka kutoka kwenye maeneo ya Babadogo hadi kwenye maeneo ya Gumba, ama ukipenda maeneo ya Breweries, limeweza kujaa taka aswa barabara ya kuvukia katika maeneo hayo ikifunikwa na kufungwa. Je, wakuu katika maeneo haya wanawazia yepi kuhusiana na maeneo haya? Na ikidaiwa kwamba bila shaka hapa ni kwenye maeneo ya wakazi, tutaweza kufuatilia tuweze kubaini je ni hatua zipi ambazo zimepigwa ili kuangazia masuala kama haya. Na moja kwa moja ndivyo hali ilivyo katika maeneo ya mitaa ya Nairobi. Nikiripotia makala haya bila shaka mimi ni Davis Karani, na bila shaka moja kwa moja ndio hali halisi katika mitaa ya Nairobi. Ni hatua zipi na mikakati zipi ambazo serikali imeweka ili kuhakikisha kwamba inasafisha mji mkuu wa Nairobi? Na kazi ni kwa kosa kaja.